Shalom watu wa Mungu, karibuni katika kipindi cha neno la Mungu kinacholetwa kwenu na B.O.J Ministry. Ikiwa ni sehemu ya sita ya somo ambalo tumekuwa nalo lenye kichwa kinachosema ujio wa Kristo duniani. Na katika sehemu ya tano tulizungumza ama tuliangalia juu ya mambo ambayo Kristo akija atayafanya hapa duniani. Sasa katika sehemu hii ya sita tutakwenda kuzungumza asili mbili tofauti za Yesu. Na hiki kitu ni kitu sensitive, ningependa attention yako kubwa ili ufahamu mambo haya ambayo nitakwenda kuzungumza katika sehemu hii ya sita. Yesu ana asili mbili, lakini ana vipindi viwili. Zaidi ana maisha mawili tofauti. Nikiwa na maana gani? Kwa Yesu huyu mmoja, kuna kipindi anakuwa ana asili ya mwana wa Adamu. Na anaishi maisha ya mwana wa Adamu, na katika kipindi cha nabii ama anakuwa nabii. Lakini Yesu huyu anaishi tena ama anakuwa na maisha mengine katika kipindi kingine, kipindi kama mwana wa Mungu akiwa ana asili ya Kristo. Kwa hivyo hapo unapata identity mbili ama utambulisho miwili, kwamba Yesu nabii na Yesu Kristo ama mwana wa Adam na mwana wa Mungu. Ni kwa mtu mmoja mambo haya mawili yanatimia. Lakini katika asili mbili tofauti, maisha mawili tofauti, vipindi viwili tofauti. Ukisoma katika Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka pili ama watatu, utagundua maandiko yanasema Mungu alinena na baba zetu kupitia manabii kwa namna mbalimbali na kwa namna tofauti. Lakini mwisho wa zama hizi anazungumza nasi kupitia mwana aliyemweka tayari kuwa mrithi. Kwa utagundua katika ulimwengu huu kuna vipindi viwili tu. Vipindi vya manabii, lakini pia kipindi cha mwana wa Mungu. Kwa hivyo Yesu huyu naye anaishi katika vipindi viwili tofauti. Kuna kipindi anaishi kama nabii, lakini kuna kipindi anaishi kama mwana wa Mungu. Katikati hapa kinachotofautisha ama kinachoweka pande mbili hizi tofauti, kipindi cha manabii na kipindi cha mwana, katika Yesu huyo huyo mmoja, ni kilichofanyika msalabani. Kwa kilichofanyika msalabani ndio kama mlango wa kumtoa Yesu nabii katika Yesu nabii wake na kumuingiza katika Yesu Kristo. Ni kile kilichofanyika pale msalabani. Kwa hivyo katika sehemu hii ya sita tutakwenda kuzungumza asili hizo mbili tofauti. Lakini zaidi katika sehemu hii tutazungumza Yesu nabii. Okay. Yesu nabii ambaye nimekuambia pia ni mwana wa Adam. Alizaliwa na Mariamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ambaye babake ni Yusufu. Na alikuwa ni nabii. Huyu Yesu aliyezaliwa alikuwa ni nabii. Na hii inathibitika katika Luka. Ukiangalia Luka Mtakatifu sura 24, Luka Mtakatifu sura 24 mstari wa 19, naona story moja ya vijana wawili walikuwa wanaelekea Emmaus. Sura 19 inasema, akawauliza au vijana wawili, mambo gani
wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Kwa watu hawa tayari walikuwa na ufahamu, wanamjua yule alikuwa ni Yesu nabii, sio Kristo. Unaona? Okay. Ukisoma katika Yohana Mtakatifu sura ya sita, Yohana Mtakatifu sura ya sita mstari wa 14 unasema, basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya wakasema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kwa jamii yote hii walikuwa wanafahamu kuna nabii ambaye alikuwa ametabiriwa na manabii kwamba atakuja, ndiye Yesu. Kwa Yesu nabii. Unasema mimi nimejuaje ni nabii ama nathibitishaje ni nabii? Samani. Basi tuangalie tabia za manabii ili kuthibitisha kwamba Yesu alikuwa nabii, ama huyu Yesu aliyezaliwa kipindi hicho alikuwa nabii. Inakuwa hivi. Kusoma katika Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 mpaka wa 8. Unagundua siri. Mungu anasema kwa manabii nitazungumza nao kwa mafumbo ama kwa mifano. Lakini pia hata katika Mathayo, kiangalia Mathayo Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 34. Mathayo Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 34 unasema, hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno, ili litimie neno lililonenwa na manabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yote yaliyositirika tangu awali. Kwa inathibitika kabisa kwamba Yesu aliyezaliwa kipindi hicho alikuwa Yesu nabii, ama aliyetangulia si Kristo, ni Yesu nabii. Nimejuaje? Tumethibitisha. Yesu huyu alizungumza na makutano kwa mifano. Na ni nani anayezungumza na makutano kwa mifano? Ni nabii, ambaye Mungu akizungumza na nabii anazungumza naye kwa mafumbo, na hilo tumelithibitisha katika Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 mpaka wa 8. Mungu unena na manabii kwa mifano na kwa mafumbo. Kwa nabii naye akija kunena ambacho amekisikia kutoka kwa Mungu, akikizungumza, usidhani kama ndivyo kilivyo. Huo ni mfano ama ni fumbo, linahitaji fasili ili upate maana halisi ambayo Mungu alizungumza. Kwa hivyo Kristo naye alikuwa anazungumza mambo ya mbinguni kwa mifano. Kwa Yesu huyo alikuwa ni nani? Ni nabii. Hakuwa Yesu Kristo. Okay. Na huyu Yesu nabii ndio ambaye maandiko yote yalitimia kwake. Nikiwa na maanisha mateso na kuteswa na kukataliwa, lakini zaidi kile kilichofanyika msalabani kilifanyika kwa Yesu huyu nabii, ambaye anaitwa mwana wa Adamu. Basi ni kwa nini aliitwa mwana wa Adamu? Ama kwa nini ilimpasa azaliwe hivyo kama mwana wa Adamu? Ilibidi azaliwe kama mwana wa Adamu ili apate uhalali wa kulipia dhambi aliyoifanya baba yake ambaye ni Adamu. Ngoja tuone Adamu alifanya kitu gani. Kiangalia katika Warumi sura ya 5 mstari wa 11 mpaka wa 14. Warumi 5 mstari wa 11 mpaka wa 4 unasema, mpaka wa 14 unasema, wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, ambaye ni Adamu huyo, na kwa dhambi hiyo mauti, ulimwengu mzima ukahukumiwa mauti. Na hiyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa mbaya kusikiliza somo la dhambi tulizungumza, japo nizungumze kwa uchache kidogo. Dhambi ni swala la kurithishwa. Dhambi ni asili, si kitendo. Dhambi ni asili ambayo unarithishwa. Yaani wewe hakuna namna ambayo unaweza kukataa. Mfano babako ni Mwafrika. Kuna namna unaweza kukataa usizaliwe Mwafrika? Hakuna namna. Kwa hiyo dhambi ni asili. Wote waliofuata chini ya Adamu walikuwa na asili hii ya dhambi. Ndio maana nasema dhambi iliingia ulimwenguni. Yaani aliye introduce dhambi ni Adamu. Kwa wote ulimwengu mzima ukawa umefanya dhambi. Na maandiko yanaweka wazi hapo. Mstari wa 13 unasema, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini dhambi haikuhesabiwa isipokuwepo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adam mpaka Musa. Kitu kikubwa hiki nataka ukinotes. Lakini mauti ilitawala tangu Adam mpaka Musa, nao ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adam, aliye mfano wake yeye atakaye kuja. Okay. Sasa mstari huu unatuonesha dhambi ilitawala kuanzia Adam mpaka Musa. Swali langu sasa kwako msikilizaji, je, baada ya Musa dhambi ilikuwa itawali? Manake kama dhambi ilikuwa itawali, mauti ilikuwa haitawali. Na kama mauti haitawali, basi watu wote waliofuata mbele ya Musa walikuwa wana uzima wa milele. Na kama wana uzima wa milele, hatutegemei watakufa. Je, watu hawakufa? Watu hawakuendelea kufa? Swali langu jingine, je, kama ni hivyo, Kristo alikuja akafa msalabani kwa ajili ya wenye dhambi kuanzia Adamu mpaka Musa? Utagundua ni uongo. Sasa Musa huyu anayezungumzwa ni nani? Musa huyu anayezungumzwa ni kivuli cha Yesu nabii. Utasema nimejuaje? Ukisoma kwenye maandiko, kuna mahali wameandika Yesu anawaambia wale makutano kwamba mngelimwamini Musa, mngeniamini na mimi, kwa sababu Musa aliandika habari zangu. Aliyekuwa anazungumza alikuwa ni Yesu nabii, anawaambia makutano, kama mngelimwamini Musa, mngeliamini na maneno yangu, kwa sababu Musa aliandika habari zangu. Kwa hivyo alijiandika kama Musa, lakini Musa hakuwa anazungumza habari zake, alikuwa anazungumza habari za Yesu nabii. Ndio maana mstari huu unasema dhambi ilitawala kuanzia Adamu mpaka Musa. Sasa si Musa yule ambaye unamfahamu, ni Yesu nabii. Mpaka pale siku Yesu anapoenda, huyo Yesu nabii anapoenda kusulubiwa msalabani, dhambi ilitawala kuanzia hapo kurudi nyuma, wote ilikuwa inatawala. Na baada ya hapo dhambi haikutawala. Unasema nimejuaje? Labda nikuthibitishie tena. Ukisoma katika Hesabu 12, sitasoma kwa sababu ya muda. Hesabu 12 mstari wa 6 mpaka wa 8, unagundua Musa anapewa sifa kwamba Mungu, mimi ninazungumza na Musa waziwazi kwa sababu huyu Musa ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Ukienda ukasoma Ufunuo sura ya 19, ukianzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 16, utaona anazungumzwa Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, ambaye ni mwaminifu wa kweli. Mwaminifu wa kweli ambaye ni nani? Ni Kristo ama ni Yesu? Kwa hivyo pekee mwenye uaminifu ni Yesu. Pekee ambaye Mungu hujifunua kwake waziwazi ni Yesu. Ukisema Musa, maandiko hayo atakukataa tena, nasema hakuna aliyewahi kuliona umbo la
Mungu. Hakuna mwanadamu aliyewahi kuona umbo la Mungu, hata mmoja. Sasa kama ni Musa, unasemaje? Kwa Biblia inajipinga? No. Lile ni lugha ya fumbo ilizungumzwa pale akaonekana kama ni Musa, lakini Kristo Yesu anakuja kuweka wazi, anasema Musa kuandika habari zake, aliandika habari zangu mimi. Kwa unapomuona Musa, umuone Kristo ama umuone Yesu, aliandikiwa yeye. Na pia kwenye maandiko anasema yote nimeandikiwa mimi inakuja kuyatimiza mimi. Ukipitia somo la maandiko utajifunza mengi. Kwa yule ambaye hajapitia somo la kwanza la maandiko ambao ndio msingi wa mafundisho yetu yote, ningeomba urudi nyuma na kupitia, ungepata kitu kikubwa sana. Na itakuwa rahisi ya wewe kunielewa na kuelewa masomo mengine yote yanayofuata baada ya hapo. Sasa Yesu nabii huyu ilimpasa awe mwana wa Adam ili apate uhalali wa kulipia dhambi iliyofanywa na babake ambaye ni Adam. Ndio maana anaitwa mwana wa Adam. Ukisema Yesu huyo ni Kristo, jiulize swali hili. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Sasa mwana wa Mungu ukisema anakuja kulipia dhambi aliyokuja aliyoifanya babake, mwana wa Mungu, babake ni Mungu. Mungu alifanya dhambi gani? Kwa hivyo utagundua mwana wa Mungu hana qualification ama hana vigezo vya kulipia ile dhambi aliyoifanya Adam. Kwa sababu babake sio Adam, babake ni Mungu. Kwa Yesu ilibidi azaliwe Yesu kama nabii ama Yesu kama mwana wa Adam ili awe na uhalali wa kulipia dhambi aliyoifanya babake. Ndio maana anaitwa mwana wa Adam. Na dhambi kama tulivyozungumza ni asili, inarithishwa. Kutoka kizazi. Na hii unaiona katika Kumbukumbu ya Torati mstari wa 5 mpaka wa 9. Anasema mimi Mungu mwenye wivu wapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha 3 na cha 4 chao wanichukiao. Kwa hivyo Kristo akawa na nafasi na Yesu nabii huyo akawa na nafasi na uhalali wa kulipia dhambi, kwa sababu ni dhambi ambayo na yeye anayo. Alirithi kutoka kwa babake Adamu. Akaenda akaadhibiwa kwayo kwa ajili ya ulimwengu mzima. Nasema dhambi iliingia ulimwenguni kwa mtu mmoja, pia na kwa mtu mmoja uzima utaingia ulimwenguni. Ni matumaini yangu umejifunza kitu kikubwa na umefahamu japo kwa uchache juu ya Kristo na Yesu nabii. Yesu Kristo na Yesu nabii. Umeona utofauti uliopo? Na imani umeona. Mungu akubariki kwa kutenga muda wako kusikiliza masomo yetu ambao ameletwa kwenu na B.O.J Ministry, yakiwakilishwa kwenu na rafiki yenu Daniel. Mungu awabariki.